wakaa wakatangaza ingine, wakasema sijui ni kesho. Tukawambia kujeni, sasa wameingia kwa nyasi. Amesema sijui nini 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 namna hii. Lakini nataka ijulikane, hii Kenya hii, hatutakubali mtu yoyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi. We will not accept it. Hata ukiwa nani, it doesn't matter your status. We will not allow. Na mwenye anataka kupanga kuvurugu, ajiandae. Tutakamatana na yeye, tutapelekana, na tutamuondoa katikati yetu, kwa sababu hao watu ndio wameharibu sifa ya Kenya. Wananchi hawana hatia. We are going to deal with lawlessness, impunity and crime very firmly. Na sisi hatubembelezani na mtu yeyote. Hata uwe nani, kama uko kwa uhalifu, wewe ndio unapatia watoto wa wengine pombe na bangi na pesa kidogo ya siku moja, ndio waende kuvuruga amani, kuua watu, kuiba ng'ombe. Siku zenu enyi wakora zimeisha. Wengine walikuwa na madharau mingi, lakini wameanza kuona hii sio mchezo. Kama wewe ni kiongozi wa siasa na wewe ndio unapeana pesa ya kununua bunduki ya kuua raia wa Kenya, ujue ni mimi na wewe. Yes. Sheria iko juu yako, na jiwe ya sheria ni nzito sana. Hautawezana nayo.